Kazi kwanza. Kazi kwanza. Ufil. Tila mama ndile mwanangu kali sana to. Limekwa nini? Nini? Chai chai. Yeah. Kazi kwanza, kazi kwanza. Kwanza kazi na dawa, sindio? Sisi tumelala Bagamoyo. Jana tumemaliza kwa kupokeza kwa kupokea ma present za usiku. Bagamoyo tulikuwa tuna show. Tulipiga kutoka show, tulipiga show Bagamoyo. So we are on the way to airport. We don't have much time. Hoteli nyingi zimefungwa na hata zingekuwa zimefunguliwa. Lakini acha hiyo mama nitigie mimi sasa hivi. Tunajiongeza nguvu. Tunaenda kupokea ma president wengine. Mambo ya Sadex ndio. Sadex, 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 welcome to Tanzania. We feel proud of Sadex. We feel proud of ourselves. We feel proud of our government. We feel proud of our president Magufuli. We thank God for everything. We thank God for our moms. And we thank God for our government too. We thank our government. We thank you, our government. Tunakuamini asilimia mia. Mungu bariki moja wa Sadeki. Tutoe vikwazo moja wa Sadeki. Tuimize viwanda moja wa Sadeki. Tudumishe amani moja wa Sadeki. Basi peperusha bendera Tanzania, bendera Angola, bendera Botswana, Zimbabwe. Basi peperusha bendera sambusa sita shilingi 1000 Oma ntilie, maisha mba raisi zo, magumu nataka mwenyewe kwa tamazaku. Aza bibi, keep change, man. Wafisi, unaniachia hii. Wewe umesha sema maisha laini. Sasa maisha laini, unaacha hii. Nimesha kuambia keep change na maanisha eni kikuwa na hiyo. Aaaa, statino sijasoma. Tunakuamini asilimia mia. Mungu bariki moja wa Sadeki. Tutoe vikwazo moja wa Sadeki. Tuimize viwanda moja wa Sadeki. Tudumishe amani moja wa Sadeki. Basi peperusha bendera Komoro, bendera Lesotho, bendera Kongo, Malawi. Basi peperusha bendera Mozambiki, bendera Eswatini, bendera Seychelles, Mauritius. Bemkono, bemkono. Pem konom pem konom. Pem konom pem
Asante. Najisikia fahari kutumikia nchi yangu. Najisikia fahari kama mimi msanii baadaye nikoonekana mchango wangu. Najisikia fahari sana kushiriki matukio tofauti tofauti katika nchi yangu aso ya government. Kwa sababu unaona sasa mpaka unafanya kazi baadaye na government ni kwamba wanakutrust. Wananiamini na wanaona uwezo wangu. Na nikipewa job mimi sileti mchezo mchezo jo. Nakuja kweli napiga job. Na kingine but then watu wengi wanakuwa wanajiuliza sana why doki is everywhere doki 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 yani yuko hivyo yuko hivyo labda wanadhaminiwa au labda anapewa chapa mob sio ni na nini kwa nini deal kila zikikam zinamfuata doki no it's not like that kwa sababu mimi napenda sana kufuatilia nchi yangu nini kinaendelea nikiona tu there is something ambayo inaendelea fursa ipo au mimi kujitoa kuonyesha uzalendo katika nchi yangu. Basi by then najitoaga, mimi najipelekaga mwenyewe studio na andika mwenyewe mashairi yangu, anaenda studio na toa pesa yangu. Kama ni video nafanya video yangu, kama kuja na madensa sometimes kila kitu nagharamia mimi mwenyewe. But then nakuja kushiriki. Ndio at the end of the day hapo labda sasa ndo wataniona next time wanaweza kanipea job. Kitu kama hicho. Sasa hata ukiangalia kwa mfano kwenye campaign ya Jakaya. Mimi sijaitwa. Mimi nilitoa pesa zangu mwenyewe nilikuwa South Africa Bahrain. Nikaona kuna kipindi cha campaign next year, nika come back hapa. Nikaingia studio kwa pesa zangu, nikafanya everything kwa pesa zangu. Kutoka hapo sasa nikaanza kupenya penya, kufuatilia. Mimi mwenyewe ndo najua ugumu gani niliupata mpaka nikapata ile nafasi. Lakini already nilikuwa kila kitu mimi nimetoa pesa zangu. Ukuja ya Magufuli. It's not like nilibweteka kutokana nishafanya sana kazi na chama kilishaniamini sana kwamba eti nikae nisubiri wanite no pia vile tena nitoa pesa zangu nikaenda nika record masong mob nikatengeneza t-shirt nikabuni baadhi ya slogan za t-shirt there are so many things nilifanya kwenye kampeni ya Magufuli pia lakini bahati mbaya sana sijapewa nafasi sana kulikuwa kuna mambo mob tu yalikuwa kiendelea unajua eh? Kwa sababu kuna mtu mwingine unavojituma vile kuna wengine unafurahi na mwingine unavojituma vile wanaona ah huyu naye they don't want to see you kwamba uko hot ni vile madhe wanapenda ukiwa uko cold unaona huyu sasa atakuja kuchukua hiki atachukua hiki hizo ni fikra zao potofu lakini kumbe kila mtu Mungu amemninilia amemumba vile ambavyo ako Sadek he was there kila mtu alikuwa anajua wachati no so kila mtu baadhi yao walikuwa wanajua ma artists na watu ambao wa level fulani lakini mimi nikajiongeza nikaenda studio nikatoa songi langu na pia vile nikaona Sadek baadhi ya level fulani ya wananchi wanaifahamu so what lakini how about those ones ambao wako chini maisha ya chini wa mlo mmoja pasi ndevu
uswazi kabisa. Hawaelewi nini maana sadak. Na ndio maana hata kwenye songo yangu sadiki nilienda uswazi, sio kawaida yangu mimi. Mimi naonekana mtu fulani hivi, lakini nilijishusha nikaenda kuimba na watu na kuelimisha watu, nikapiga singeli, nikapiga nini singeli ya sadak. Matokeo yamebamba sasa hii hata uswazi wanajua what the meaning of sadak. Hivyo kama hii hapa pia vile vile baada kuonekana sadak, basi namshukuru mama. Unajua unapofanya kazi kwa bidii, unapojitoa, uangalii pesa, uangalii nini, unaonekana unapambana, watu wanakuona. So mama mjema kaniona kwenye sadek, mama Sofia. Yakona ah, doki kumbe anaweza kufanya job hivi. Doki kumbe he's good kwenye uhamasishaji. Basi ndio hii leo tena niko hapa. Kwa hiyo mimi ukiangalia sana barani, mika za mkubwa basi tu Tanzania hawajui au viongo. Niko mimi bwana ndio maana naambia Titoki, mbona ugombe si ubunge, si mbona nini, mbona uchaguliwi hivi, mbona hivi, naambia no. Ini mimi hapa kwenye uhamasishaji. Mimi naambia yani kazi yako vile ijulikane, Tanzania ipige debe. Ah, mzee hiyo ndio job yangu. Mimi bwana kuna watu wengi unajua kila mtu anapofanya job anaangalia thamani. Wengi sana wanaangalia pesa. Mimi si look pesa. Mimi naangalia CV, nimefanya kwa nchi yangu. Kutokana na vile Mungu amenipa italanta na itumia vipi kitengeneza CV, but everything it's okay kwa mimi. Hata kesho nikikufa naambia okay, Doki alipambania, alikuwa mwana harakati, alikuwa mhamasishaji, Doki alikuwa hivi. Kwa sababu ukisema pesa, pesa is not everything. Unaweza ukawa pesa ukawa unazo pesa lakini you don't have people. Unaweza ukawa pesa people ini huna heshima, ukawa unazo pesa watu hawakuamini. Kwa hiyo mimi niko hivyo tu, ni tofauti ambapo watu ambao wao wanafikiria na mimi ambao nafanya. Nimekuwa hivyo tu, yani kama mtu achache nilikujitolea kujitolea. So me I don't mind about pesa, ila ukinipa pesa nashukuru, kwa sababu pia vile vile lazima ninapata mkate, naweka gari yangu mafuta, maumivu kidogo yanakuwa yanapungua. Lakini chote hiki mimi nafanya. There are some guys that huyu anafanya hivi kwa kutaka ubunge. Hapana. Ubunge ukija wache unifuate tu. Au washimi wengine ukija wache tu unifuate ndipo utateuliwa. Lakini mimi toka enzizo sijai kugombea hata wenye kitu wa serikali ya mtaa. Yeah, of course naunga mkono kwa sababu nisipounga mkono nitakuwa mchawi au shetani aliyeshindikana, you know. Kwa sababu tumeona mambo mob toka baba yetu alivyoingia madarakani yamefanyika. Ukiangalia yani everything is okay, yani watu tunaheshimiana sasa hivi. It's not those days. Hata kwenye office za government in those days watu walikuwa waheshimiani, lakini sasa hivi unatrutiwa poa. Na pia vile vile kuna kitu kikubwa sana ambapo ukiacha mambo ya miundombinu siju nini nini nini, kuna kitu kikubwa unajua kitambo hiyo wengi sana walikuwa wanaenda jail kwa magereza ni wale maskini. Lakini sasa hii jera ni kwa kila mtu madai. Wewe ukileta matani mobu, ukileta ngendembo mobu, wewe utawekwa. It doesn't matter who are you, what you do have. If you have a lot of money, uko na chapa mobu, wewe ni rich au poor, kama uko tofauti na dora venye nasema madai vile uta ataenda hicho. Na kingine pia vile vile kwenye upande wa barabara zilikuwepo, zimezidi kuwepo. Umeelewa? Sasa hivi unajua miundombinu, unajua miundombinu is everything. Unaweza kawa mna marigafu nyingi lakini kama miundombinu poa, uchumi hauwezi kunini. Lakini kwa upande wa miundombinu kwa kweli au kwa upande wa uchapaji kazi, Mr. President kwa kweli anapaswa apewe pongezi zake tena bila kupepesa macho. Sio unafiki, siko hapa kwa jileti niseme eti sio niteue. Mimi tu nasemaga tu hivyo kwamba yani kwamba tuko na president ambaye mpiga job kweli kweli, tena anaga matata mob, yani tena pia kazi kwanza. We feel proud to be together. God bless our community. Sadak, Sadak, welcome to Tanzania, the island of peace and love. Feel at home, feel at home. Yo, Kenny! Karibu wageni wetu Tanzania. Karibu wageni wetu Tanzania. Karibu sadeki yetu Tanzania. Karibu sadeki yetu Tanzania. Tanzania ya amani, Tanzania ya pendeza. Sadeki yetu ya amani, sadeki yetu ya pendeza. Magufuli unaweza kuongoza umoja wa sadeki. Magufuli unaweza kuongoza umoja wa sadeki. Tunakuamini asilimia mia. Tunakuamini asilimia mia. Tunakuamini asilimia mia. Tunakuamini asilimia mia. Mungu
moja wa sadeki. Tutoe vikwazo, moja wa sadeki. Tuimize viwanda, moja wa sadeki. Tudumishe amani, moja wa sadeki. Basi peperusha bendera, Tanzania bendera, Angola bendera, Botswana, Zimbabwe. Basi peperusha bendera, South Africa bendera, Zambia bendera, Madagascar, Namibia. Mbili tumeanza, haturudi nyuma, tunasonga. Mungu mbariki mwenyekiti wetu, aongoze jumuiya ya nchi zetu. Mungu mbariki mwenyekiti wetu, aongoze jumuiya ya nchi zetu. Tuserebuke tufurahi na sadeki yetu, tucheze tujidai na sadeki yetu. Tuserebuke tufurahi na sadeki yetu, tucheze tujidai na sadeki yetu. Tunakuamini asilimia mia, tunakuamini asilimia mia, tunakuamini asilimia mia, tunakuamini asilimia mia. Mungu bariki umoja wa sadeki, tutoe vikwazo umoja wa sadeki, tuimize viwanda umoja wa sadeki, tudumishe amani umoja wa sadeki. Basi peperusha bendera, Komoro bendera, Lesotho bendera, Kongo Malawi. Basi peperusha bendera, Mozambiki bendera, Eswatini bendera, Seychelles Mauritius. Bemkono bemkono, bemkono bemkono, bemkono bemkono, bemkono bemkono. Wetano za juu, wetano za juu, wetano za juu, wetano za juu. Aya twende tuserebuke, tuserebuke, tuserebuke. Maraisi tuserebuke, tuserebuke, tuserebuke. Magufuri tuserebuke, tuserebuke. Come together tuserebuke, tuserebuke. Aima! Chuk, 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 chuk. Iyo! Zane! Yo.